Sasa ni jambo letu sote. Tunahusika watoto kwa wakubwa, kila mwananchi na kila aliye hai atakayeishi au atakayepatikana katika mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika usiku wa kuamkia sensa, siku ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ataitangaza, basi anahitaji kuhesabiwa, aisabiwe mara moja na atoe taarifa sahihi, taarifa ambazo ni muhimu sana kwa maendeleo yetu ya Tanzania kwa jumla na Zanzibar, hasa katika Zanzibar mpya hii ya uchumi wa pato la kati, lakini iliyojikita katika uchumi wa buluu. Kutokana na sensa, tutaweza kupanga maendeleo yetu yote ya jamii, ya kiuchumi, ya uwekezaji, ya ajira, ya maji, ya elimu na kila kitu. Ni kwenye sensa tu ambapo tunaweza tukapata taarifa sahihi za msingi za maendeleo ya nchi. Kwa hivyo jukumu letu sote wa Tanzania na wa Zanzibar, kwanza tuhakikishe kwamba sote tunahesabiwa, lakini tuhakikishe kwamba tunawaelimisha wenzetu wahesabiwe. Tukiwa na takwimu sahihi za watu wetu, tutaweza kupanga mipango sahihi kwa maendeleo ya nchi yetu. Kwa hivyo tunawaomba vijana ambao ndio wengi hapa, hili jambo ni jambo letu . Tuelimishe na tuwashajiishe wenzetu, marafiki, dada, kaka, wazee, kuhakikisha kwamba ikifika siku ya sensa sote tunahesabiwa, tena tunahesabiwa mara moja ili takwimu ziwe sahihi, lakini tutoe taarifa sahihi kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu.